الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جي تبيا زمان دامو زكبالي كتومة يعني ميمي سينا تبيا هي نوازا كتومة هي تبيا أو maadamu ta, au tabia ni maumbile khalasi mja ashaumbwa bakhili ashaumbwa ni bakhili haiwezikani tena kubadilika muoga ashaombwa ni mwoga e, e, mtowaji ashaombwa ni mtoaji mrongo ashaombwa ni mrongo hawezi kuwa mkweli mkweli ashaombwa ni mkweli hawezi kuwa mrongo je hili suala jana tulilijibu katika kipindi kiliotangulia tukasema sisi tuna misingi ambayo kwamba na uhakika ambayo kwamba umethubutu yani, umestik, umethib, yani umekita tukiangalia katika rabbani mwenyezi mungu hawezi kutwambia kuwe ni wakweli na mtu ambaye ni mrongo hawezi kuwa mkweli haiwezekani kabisa mwenyezi mungu subhanahu wataala hawezi kutuambia amfiku utoweni na ajua fulani mbakhili atatoa vipi la kwamba waweza wewe ukaacha tabia kama ile mwenyezi mungu subhanahu wataala hawezi kutuambia waliastafif tujikataze na machafu ya zinaa na wewe kwamba ni mzinzi huwezi kubadilika la haiwezekani kwa hiyo tukiziangalia katika zile majali taklif kwamba mwenyezi mungu ametukalifisha baadhi ya mambo tuyafanye na mwenyezi mungu nikisema kukalifisha si maana kulazimishwa lisowezekana la kukalifishwa ni kwamba jitahidi ufanye hili wewe waliweza manake sisi kiswahili twachukua nimejikalifisha alikuwa sitaki kuja lakini kumbe waweza kuja kwa hiyo kujikalifisha maana yake hakikia ni kulifanya jambo ambalo kwamba ndani yake kuna uwezo ambalo huwezi hata ukajikalifisha vipi haiwezekani huwezi mtu akanena mimi mke wangu hazai nitajikalifisha mimi nzae maraini haiwezekani haiwezekani kabisa mimi mke wangu siku zote uingia kwenye hedhi siku nyingi mimaraini nitaikalifisha niingie mimi kwenye damu haiwezekani kwa hiyo haiwezekani kuikalifisha jambo ambalo kwamba haliwezekani lolote ambalo kwamba laambiwa ni kuikalifisha ni jambo asili la wezekana mimi mke wangu hataki kumnyonyesha mtoto nitamnyonyesha mimi mara ini haiwezekani mwenyezimngu ashaumba kwamba wewe mwanamke uliozaa waweza kunyonyesha kwa hiyo tukaelezea kwamba madhamu mwenyezimungu ametukalifisha ni kwamba tuna uwezo wa kulifanya jambo kama hilo kwa hiyo tutapata tabia yoyote ambayo kwamba ni katika maumbile tutapata tabia kama hiyo ya kubali kuirekebisha kui kui na kuibadilisha if we upgrade, iwe una tabia nzuri iwe nzuri zaidi una tabia mbaya uiache iwe ni ushikie tabia mbao kwamba ni nzuri japokuwa walau fi hududi nisab juzia hata kama ni percentage ndogo lakini yawezekana kwa nini kwa sababu lidukhulihi tahta sultani idarati alinsani wa qudrati kwa sababu wewe waiweza imeingia katika wewe kwamba mwenyezi mungu ameiweka ame kwako wewe yawezekana na kwa kuwa wewe watakiwa uwe na masulia ya, ya hiyo tabia yako sasa kwa nini tuende kuhesabiwa katika kusema urongo na mi siwezi kusema ukweli kwa nini niadhibiwe kwa urongo na mimi tabia yangu nimeumbwa ni mrongo la hata kama ulikuwa unao tabia ya urongo maadamu kunao uwezekano wa kuiata hiyo tabia ushike tabia ya ukweli ina maana kuna uwezekano wewe kuibadilisha hiyo tabia au kuiacha hiyo tabia au kuiupgrade ukweli ulionao uwe mkweli zaidi wa dakhilan fi itariha tijaha takalifi rabbani na kwa kuwa imeingia katika mwongozo wake katika maelezo yake katika e, mwelekeo wake kwamba kuna takalifu rabbani Mungu ametukalifisha tuwe nazo tabia kama hizi na chochote ambacho kwamba hakiwezekani kubadilika hakiwezekani kuatika ujue kitu kama hicho hakijaingia katika uwezo wako wewe mwanadamu na Mungu subhanahu wa taala hajatupa masulia katika jambo kama hilo mathalan hatuwezi kumwingiza kipofu kumwambia utakwenda kuulizwa siku ya kiama kwa nini hukuangalia qurani hata siku moja hajakalifishwa kipofu kuitazama qurani hajakalifishwa kus kipofu kushika mswahafu kwa sababu haliko kwenye uwezo wake sababu maumbili ameumbwa yeye ni tongo sakafu hana macho kadhalika ule bubu yule ambaye kwamba hasemi yule ambaye kwamba kwa hazungumzi hatuwezi kumwambia kwa nini wewe hukutamka shahada ey hazungumzi kwa hiyo hajaingia katika masulia na itwari tijaha takalifi rabbani <coughs> kwamba mwenyezi Mungu amemkalifisha lazima watu waseme kwamba tumemwamini mwenyezi Mungu amanna billah tuseme amanna billah wa llah amanna kwa takalifu hizi zaja kwa yule ambaye kwamba aweza ku, ku, kufanya taklifu kama ile na ndio wewe ukaona sisi tunaposoma kwa, tuambiwa kwamba ni lazima katika kila kullu mukalafin kila alokalifishwa na sharia Tuk, tukifasiriwa chuoni tuambiwa alokalifishwa na sharia ni yule alobalighi alona akili lakini kuna shuruti zaitwa shurutu taklifu sharti ambazo kwamba zikipatikana hizi wewe tutakwambia ni mukallaf sasa mfano bulughu dawa ni lazima yule aliokalifishwa na sharia iwe yale maelezo ya kutoka kwa mwenyezi mungu maelezo ya kutoka kwa mtume yamemfikia ala sabili lmithali mtu amezaliwa na akili yake amezaliwa aona amezaliwa asikia lakini kwanzia udogoni amefungiwa ndani hajui alioko nje hajui kuna uislamu hajui kuna ukristo hajui kuna kuswali hajui kuna kufunga hajui chochote haikumfikia yeye maelezo ya kuwa kwamba kuna dini huyu hawezi kwenda kuchoma kwa sababu hajapata shurutu taklifi nayo katika shurutu taklifi budughu dawa mathalan sharti ya pili salamatu lhawasi awe yule mtu aweza kuona aweza kusikia aweza kuzungumza mtu haoni hasikii hasemi hebu utamfahamisha vipi kuhusu uislamu nipe ile njia ya kuweza kwamba wewe utaweza kumfahamisha mtu huyu kwamba ajue uislamu ni nini yeye hawezi kukusikia hawezi kukuona hawezi kuzungumza utamwelezea vipi sasa waona kwamba mwenyezimngu subhanahu wa taala haja tukukalifisha jambo ila tuna uwezo nalo na lolote ambalo kwamba hatuna uwezo nalo hakuna sharia, hakuna hata mahala pamoja sharia imetukalifisha na jambo kama hilo kwa hiyo lazima tuelewe sisi twasema wifa lmafahimu e, e, addinia kwa mujibu wa mafuhumu ya kidini lao ingekuwa kwa mwanadamu akili uwezo wa kuchuma kitu chochote katika tabia hakuna lao hakuna kwa mwanadamu mwenye akili tuseme yani kwa maana lao tujalie mwanadamu mwenye akili lakini hawezi hakuna uwezo ile uwezekano wa kuweza yeye kutuma tabia hakuna basi Mungu hangemkalifisha kwa mfano siku hizi kuna tv za, zamani tulikuwa tuna tv za kawaida tv ima mpaka uweke dvd au weke area auweke dishi ndo ionyeshe siku hizi kuna tv zaitwa smart tv kuna tv zaitwa android tv huwezi tv ambayo kwamba si smart tv wala si android tv ukamwambia hebu niashie youtube kwenye hii tv haina uwezo wa kuweza kukuonesha youtube ile tv nshati iwe tayari imewekwa program ya kuwa lau ikiwa ime, imeungamanishwa na internet na tv yenyewe inao programu ya youtube itakuonesha youtube sasa ku, kuwezeshwa kuwekwa ile program na maana tutakwambia tu iungamanishe na internet utaona youtube sasa huyu mwanadamu angekuwa hakuwekwa uwezo wa kuweza kubadilisha tabia hangeambiwa badilisha hangeambiwa acha urongo acha unafki acha ukafiri acha ubaya acha ubakhili acha kusengenya acha kuiba acha kutokuwa mwaminifu ilipokuwa anao uwezo wa kuwacha tabia kama zile mbaya ndipo alipokalifisha wakawambia achana nazo hizo tabia mbaya walaisa amru qudrati linsani ala ktisabi hadi ma min kuli fadilatin khaliatin baida antasawuri walfahm na ukiangalia hakuna umbali wa ku, kuwa kuna mwanadamu kila ukisawirisha je mwanadamu aweza kukua mrongo aweza kuwa mkweli na yawezekana mwivi aweza kuwa mwaminifu Eh, yawezekana kama yule mwaminifu kwa nini aliaminiwa alikuwa ana tabia ya uaminifu lakini baada ya kuaminiwa kwa nini alihini kwamba ana uwezo kuondoka katika uaminifu akaenda katika ukhalifu ni wangapi waliaminiwa wakapewa majukumu wao ndo waliokwenda kuhini wakafanya kitendo kibaya sana cha khiana ambacho kitendo kama hichi mtumi sallallahu alayhi wa waalih wasallam sikiliza ndugu yangu sikiliza kwa makini vitu viwili muislamu hawezi kuwa navyo kabisa, kabisa. Mtumi sallallahu mtumi wa alihi wasallam wa atuambia yutbau lmuminu ala lkhisali kulliha mumin aweza kuwa na tabia zote kila tabia mbaya muumini mumin aweza kuwa nayo kila tabia nzuri anaweza kuwa nayo mbaya na mbovu aweza kuwa nayo lakini illa lkhianat walkadhib mumin hawezi kuwa na khiana ukimwona mtu ni khain ana khini baada ya kuaminiwa hana imani ukimwona mtu ni mrongo hana imani kwa nafsi ya hadithi ya mtume salaa sallam sasa ikiwa yawezekana yule alioaminiwa tukampa tukamchagua kwamba atatufanyia hili atatutengezea hili atatu, atatupa maisha bora ndo akatutia kwenye dhiki si ameenda kinyume na lile ambalo kwamba alikuwa akielezea yeye mwenyewe au pangine tulikuwa twamuona haswa maskini kabla hajachaguliwa akisaidia maspitali kabla hajachaguliwa akisaidia vijana kabla hajachaguliwa akisaidia wajane kabla hajasaidiwa akisaidia mamama kabla hajasaidiwa akifanya mambo tofauti tofauti ya kuonesha kwamba yeye ni mwaminifu yeye ana ubiniadamu baada ya kuchaguliwa akaja kubadilika sasa ikiwa mzuri aliweza kubadilika kuwa mbaya kwa nini mbaya asiwezi kubadilika kuwa mzuri tu tujue kwamba ni mtu kuamua yahitaji maamuzi ukisema yes we can yawezekana utabadilika lakini ukisema tabu siwezi kitu alikuwa wewe huwezi ni kukosa ziwa la mama umezaliwa mamako wakunyonyesha ukikosa ziwa la mama utalia utalia leo lakini wewe wakubali lao mamako akakwambia mtoto wangu tafadhali kidogo. ah mama wewe <laughs> ulikuwa huwezi kulikosa hili sasa ikiwa umeweza kuku, ku, kuacha kitu ambacho kwamba ulipotoka tumboni kwa mamako ndio kitu cha kwanza uliokizoea na ukaweza ukakiacha jingine chochote kwa nini usiweze ni maamuzi ukiamua waweza ndugu zangu hatuangalii kwamba alaisat istidadati nasi li anwari ili lulum lmukhtalifa mutafawita watu wanajiandalia kusoma wanakuja watoto standard 1, wanakuja watoto form 1, wanakuja watoto kwenye university tunaita level o wote wale wamestahiki wame kwenda kwenye kitengo cha level 1 au level 2 au level 3 au level 4 kwa, kwa majina kuita mwaka wao wa kwanza mwaka wao wa pili mwaka wao wa tatu mwaka wao wa nne lakini wote wamefika university lakini watofautiana katika kuzifahamu zile elimu huyu kwa nini apate e na huyu kwa nini apate b na huyu kwa nini apate c na huyu kwa nini apate e mwalimu wao ni mmoja somo lao ni mmoja kwa nini na wote hakuna kakuambiwa huyu hana akili wote wana akili lakini watofautiana kwa hiyo utakuta baadhi yao huyu aelewa somo hili zaidi kuliko somo hili kwa nini wewe kiyo, umeniweza kunishinda kwenye somo hili na somo hili nikushindalo mimi usinishinde kuna watu waweza kusoma elimu mathalan wao katika masala ya graphic ni mahodari na huyu utampata masala ya geografia ni hodari na huyu utampata kwenye history ni hodari na huyu utampata kwenye chemistry ni hodari na huyu utampata kwenye biology ni hodari na huyu utampata katika psychology kwa nini kwa sababu Mungu subhanahu wa taala amewapa uwezo wa kila mmoja kuweza kuwa na ufahamu wake yeye kama yeye ikiwa twakubaliana kwamba watu watafautiana katika kuelewa hizi elimu kwa hiyo tutalahidh kwamba ana ahada ma an ahda ma min listicdadi litaalumi kuli anwari lulumi maujudu inda kuli aksami lnasi almutafawitin tutapata kwamba haiwezekani kwamba watu wawe ni sawa wote katika maandalizi yao ya kufahamu ilimu zote sawasawa la lazima watatofautiana huyo katika hichi huyo atakuwa katika hichi huyata... na tukiangalia katika maelezo haya fi hududi istitaati kulli minhum yumkinu taujihu taklif huwezi wewe mwalimu uliokuwa hodari unaosomesha zile klasi umemuona bilal hodari katika mambo ya shooting au mambo ya sound umkalifishe umwambia ami nataka wewe ufanye jambo hili la kwa hiyo kwa sababu ushamuona uwezo wake mwingi uko katika jambo kama hili kwa hiyo pale unamkalifisha katika lile jambo analoliweza huambii wewe kwa nini umemkalifisha katika hili kwa sababu umemwona anao uwezo wa, wa kulifanya jambo kama lile sasa mwenyezi mungu subhanahu wataala alipotukalifisha sote tuwe wakweli sote tuwe waaminifu sote tujihifadhi tusifanye ma, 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 madhambi ya kuzini sote tusile riba sote tusitukanane sote kwa nini ametuona tunao uwezo wa katika kila alotuamrisha kwa hiyo yule ambaye ni mnyonge uwezo wake na maandalizi yake nkwa kadiri ya unyonge aliokuwa nao na yule ambaye ni strong uwezo wake na maandalizi yake nkwa kadiri ya, ya ile nguvu aliokuwa nayo na hii ni utaona namna gani tutashuhudia maandalizi ya wanafunzi katika kusoma ikiwa maandalizi katika kusoma tutaona kwa nini mwanafunzi achague somo fulani kwa nini kwa nini kuwekwe takhasusati saliz hizi kwa sababu anajiona mimi uwezo wangu maandalizi yangu naweza kujiandalia kulipokea somo kama hili kwa hiyo kama watu wana uwezo wa kuweza kujiandalia katika kusoma kadhalika watu waweza kujiandalia katika kuchuma tabia hakuna mwanadamu ila utamwona kwamba yeye anao uwezo wa kuweza kuchuma tabia njema na kwa maelezo kama haya ambayo kwamba twaelezea kwamba kwa kila mwenye akili aweza kujiandalia katika kusoma na aweza kujiandalia katika kuchuma elimu tutapata kwamba mwanadamu yaweza kwake yeye kukalifishwa katika kuweza kuzituma hizi tabia na atakuwa hapo yeye ndio responsible wakati ikiwa haku, hakuwa na tabia njema kwa nini we baba usijue kufundisha watoto wako kwa nini usijue kuwalea watoto wako, wako? haikuwezekana wewe kupewa uwezo wa kuwa baba ila ulikuwa waweza kuwa baba kwa maana mlezi kisha kwa kuwa wewe umepewa uwezo wa kuweza kutukua haya hizi responsibility wewe ndio utakwenda kuhisabiwa kwa haya majukumu na utakwenda kulipwa leo utakuta huja mzazi akaja kumlaumu mtoto na ilikuwa kabla ya kumlaumu yule mtoto ajilaumu yeye nitoe ni mfano na huni mfano nataka usifahamike vibaya utakuta baadhi ya wazazi wanasema mtoto wangu ameniangusha mtoto wangu hakuniheshimu mtoto wangu amenikosea wa sana ukimuuliza kwa nini amekwenda kujiolea huko msichana hata hakunishauri hata hakuna mbia hata lakini tukuulize wewe baba je ulimlea malezi huyu kijana mpaka a, ajue kwamba mimi ni haki yangu nisifanye jambo bila kumshauri babangu uliweka urafiki kiasi gani wewe na mtoto wako mpaka aweze huyu mtoto aone hakuna anayenipendelea mazuri kama babangu je ulikuwa karibu na yeye kiasi gani mpaka huyu mtoto ajue kwamba mimi si hodari kujichagulia kama mzazi wangu atakavyonichagulia mimi sasa kabla huja mlaumu yule mtoto yatakiwa ukaye ujilaumuwe mwenyewe useme nimepoteza nafasi ya kuwa karibu na mtoto wangu mpaka ikafikia hadi ya kuwa mtoto aweze as, awe, awe ni mwenye kutoniheshimu mimi na kutonijali na kutonitambua kama baba yake Saingine ingine matatizo mengine hatumwambii huyu mtoto alivyofanya ni sawa lakini saingine ingine yataka sisi wazazi mwanzo tukaye tujilaumu kwa, kwa namna gani tumeweza kuishi na hawa watoto je tumeishi nao kama baba na mtoto Mungu ametupa uwezo haiwezekani wewe kuwa baba ila Mungu ameshakupa amesha masulia ya ubaba na hatokwenda kukuuliza kwa jambo alikuwa huna, huna uwezo nalo watakwenda kukuuliza umemfundisha dini umemjulisha ume mola wake ni nani ulimweka karibu na mola wake subhana wa taala usimlaumu mke wako ikiwa haswali na wewe humsimamii katika swala ikiwa hajistiri na wewe humhimizi katika stara kwa sababu mwenyezi Mungu hakukupa jukumu wala hatokwenda kukuadhibu kwa jambo ilikuwa waweza wewe kulisimamia wakati unapokuja kusema mi nimemsimamia hataki Mungu alikwambia ikiwa hataki achana naye ikiwa hataki epukana naye lakini wewe sasa ulisema shauri yake shauri yako wewe hukupewa hili jukumu ila kuwa, kuwa waliweza hukupewa haya responsibility ila kuwa we waweza ndipo utakapokwenda kuulizwa na ndipo utakwenda kuhesabiwa na ndipo utakapokwenda kujibu ima umefaulu ahlan wasalan hukufaulu makosa ni yako kwa hiyo mwenyezi mungu subhanahu wataala hajatuamrisha sisi tuwe wakweli na sisi hatuwezi kuwa na sifa ya ukweli hajatuamrisha sisi tuwe waaminifu na sisi hatuwezi kuwa na sifa ya uaminifu la twaweza kuacha sifa ya urongo twaweza kuacha sifa ya ya kutoaminika kuto kuhini twaweza kuacha sifa ya kutosengenya twaweza kuacha sifa ya kutokula mali ya watu kwa dhulma twaweza kila sifa mbaya twaweza kuwachana nazo na kila sifa nzuri twaweza kujipamba nazo ndipo mwenyezi mungu akatupa majukumu masulia responsibility na baada ya kutupa majukumu akatwambia atakwenda kutuuliza thumma latusaluna yaumaidhin an naim keshole tutakwenda kuulizwa je tumetekeleza itakiwavo au tumefanya tutakavo sisi yule atakayekufanya itakiwavo huyo ndiye atakayekufaulu yule ambaye hatofanya itakiwavo huyo atakwenda kujilaumu hatokwenda hato kusema sikuweza kwa sababu mwenyezimungu alitupa uwezo usende mbali insha allahu taala nikuelezee ni namna gani watu wana riakti haraka na sababu Hii hi, hi, kureakti ni nini واذا كنت تبكي على خيري او تبكي على شعري من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته